Wadau, kuna challenges huko nje. Wewe ni Kemboi na wewe ni jadid. Inamaanisha wewe ni jadid, haujui Kiarabu, haujui kazi. Hi family, welcome to the Luck Mom's channel. My name is the Luck Mom Deborah Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. Leo nimepata Kemboi mwingine ambaye leo wacha niseme ni mzuri. Wao watasema kuna Kemboi wazuri, kuna Kemboi wabaya. Lakini huyu msichana leo nimempata, anasema alikuwa amekemboi na 1 month, but anajaribu kupeana information yenye watu watalearn kutoka kwa kwake. Amesema I'm going to attach her clip hapa, msikize vile anajieleza, na ni vizuri kukua na hiyo roho ukitaka kusaidia wenzako. So huyu msichana amesema alikemboi na 1 month, lakini challenge ilikuwa ni language. Alikemboi kama ajui Kiarabu, na unajua kama we ni Kemboi, Waarabu wengi they assume unajua Kiarabu. They assume unajua kazi. Unajua kupika, unajua kila kitu. So ndio maana unasikia watu wanasema hapo pesa ni mingi. Kwa hivyo mtu akwambia pesa ni mingi, huyo Mwarabu mwenye unaenda kumfanyia kazi anajua tu wewe ndio utaenda kupika, ndio utafanya kila kitu. Sasa umefika maybe umekemboi na airport. Hapo kwa airport hata hujafika kwa boss. Hata hujajua hiyo chakula vile inapikwa. Sasa kutaendaje? Aya, ujui Kiarabu kwanza, hata salamu ujui. So anasema ni challenge sana ukikemboi kama alikuwa anajaribu kukompea maisha ya kukemboi na kukaa kwa contract. Na mtamsikiza bila anaeleza. So nataka kuambia watu, kuna wale watu wanatorokanga kazi, anasema mimi sitafanya kazi mingi, sitafanya kazi nyumba mbili, afadhali tu nikemboi. Unafaa ujue sasa Kemboi kazi yao ndio iko mingi pale nje. Juu sasa Mwarabu anajua wewe unajua kila kitu. Na sasa kama wewe ni mnyonge, kama umetoroka ile ya contract ya Kemboi ndio utaweza. Kwa sababu Mwarabu anasium kuwa anakulipa pesa mingi na unafaa kufanya kazi. Sasa ukifika pale ni kazi ngumu. So huyu mwanadada at least anamejaribu kutuambia kitu yenye ina make sense. At least we are learning from her. Ameamua kushare hii information kwa sababu maybe ameona imekuwa challenge kwake. Amesema amekaa sana, hata dadaka ametoka nyuma, lakini ameshajua Kiarabu kumshinda na vitu mingi juu yako kwa contract, because amesema kwa contract watu wa wanalani vitu mingi. So saa zile umetoka kwa contract hakuna mtu ako tayari kukufundisha kazi. So Mwarabu anasimu kama Kemboi anajua kila kitu. At least nime appreciate vile amejaribu kuelezea. At least pia sisi tuelewe, wale watu wenye wana Kemboi, uko na plan ya kukemboi, ujue tu utakuwa na shida, utakuwa na matatizo pale nje. Language barrier ni moja yao, kazi itakuwa ni mingi yenye unatoroka kidogo. At least just listen to her, we learn from one another, we learn from one another, at least we save a life somewhere. So it's good at least to share. Nikiona kitu kama hiyo ameongea, hata kama ni Kemboi, na share tu kwa sababu najua kuna mtu itasaidia mahali. Wadau, kuna challenges huko nje. Wewe ni Kemboi na wewe ni jadid. Inamaanisha wewe ni jadid, haujui Kiarabu, haujui kazi. Huko nje watu wengi wanajuanga Kemboi ni mtu anajua kazi, Kemboi ni mtu anajua Kiarabu. Mimi nime experience challenges za kutojua Kiarabu. Kutojua Kiarabu inakufanyaga unakuwa na language barrier. Juu anajua, hata utasikia anakuuliza umeka huku for how long. Ana expect mtu ameka huku 1 year, 2 years, ni mtu mwenye anaelewa Kiarabu. So kama mimi niko na language barrier, juu akiongea siwezi respond. Akinigombanisha siwezi jitetea. Before ukuje huku nje, there's advice mtu yote anataka kuja huku nje. Ebu jua Kiarabu kwanza, jua kazi. Mtu yote anajua Kemboi, anajua Kemboi ni mtu anajua kazi. Anajua Kemboi ni mtu mwenye anaelewa A, B, C, D. Unaona? So, never advise mtu yote unataka kuja nje. Ebu jua Kiarabu, jua kazi. Huku nje hata watu wengi, kwanza atakuuliza unajua kupika hii, sawi this, sawi, na wewe ujui. Mimi unajua mimi nilikimbia tu the first month. So, sikuwa anajua kazi vizuri. Na siku anajua Kiarabu. Niko tu na bahati nilidhani nikapata nyumba yenyewe wanaongea ya Kiingereza. But hizi nyumba zingine nimepata cha mtema kuni. Kiarabu inanipiga chenga. Na hata bado saizi tunaongea hivi mimi sijui. Aki. Unaona ukiwa kwa contract, contract inafunzanga vitu mtu vitu mingi sana.
ukiwa contract, mimi naweza sema like my sister sahizi tumeachana naye like 3 months, anajua vitu mingi kuniliko, anajua kupika, anajua kazi mob sana compare na Kemboi. Unajua like ukiwa Kemboi wewe unaambiwa kazi yako ni cleaning na dhafa, so vitu na jikoni hautawahi karibia. Lakini unaona ukiwa kwa contract unafanya kazi zote, kona zote unakongomengia. Na ndio maana unaona kwangu, mimi naweza sema mimi kwangu, kama bado wewe ni jedid na umekemboi, ni challenge.